aliniusia shamba yake. Ndio nipate kwenda majuu. Imagine hiyo permit hajawahi fika hadi leo. Tukiambiana mturudishe pesa, wanasema pesa iko wapi na tulilipia na permit tuko mbele. Even uko nje life is so hard. Huyu Mnigeria alikuwa anataka wanipeane waende wanuuze kidney. Unasikia? Walisema hivyo wenyewe. Walisema hivyo. Sasa anamwambia huyu mwingine umeharibu kazi. 2 weeks ago, Gladys Kemboi landed into the country secretly. Now her family does not know that she is currently in the country. They do not know that she has come back after only 1 month of being away. They don't know why she came back and what happened while she was looking for work in a foreign country. 2 countries, to be precise. Today she is speaking for the first time about her experience in that strange country. Karibuni sana to today's episode of Tuko Talks. And this is Gladys. Karibu sana kwenye show yetu. Asante sana Yvonne. Tuambie kwa kifupi unatoka wapi na situation ilikuwa vipi pale nyumbani ukigrow up? Asante sana Yvonne Kawira. Nashukuru sana kwa hii nafasi. Nashukuru sana. Mimi naitwa Gladys Kemboi. Natoka Uasin Gishu na nimelelewa huko. Nimelelewa kwa Uasin Gishu. Tulizaliwa tukiwa 8, 3 boys, 5 girls. Na nilisomea huko pia. Okay. Nilisoma kama kila mtu na nilimaliza form 4 2018. Vile nilimaliza tu form 4 sikukaa nyumbani, nilikuja town sababu kwetu na town si mbali. So town sasa ni Eldoret. Town ni Eldoret, our town is Eldoret. Sasa vile nilitoka home nikakuja to Eldoret kuhustle sasa. Nikakuja nika hustle, life was not easy. Imekuwa ngumu sana. Sasa hiyo wakati nilikuwa na rafiki yangu alikuwa town. Sasa akanitafutia kazi ya hoteli. Kazi yenyewe haikuwa kazi kama hizi hoteli kubwa kubwa. Hiyo ni ya kuhook chakula, unaona? Customer anapiga simu unapeleka, ama ukiandikwa kama leo wanakuambia ujitafutie customer na ulikuwa unaambiwa unalipwa na commission. Sasa nikauza chakula hiyo siku. The more you sell, the more you earn. Sasa huyo mama alikuwa ameniambia ukiuza chakula 1400 nitakupea 500. Guess what? Niliuza chakula ilikuwa 3200. Jioni akanipea 50 bob. 50 bob. Because sitaki nirudi nyumbani. Niko naishi na rafiki yangu. My friend ana insist at least ni provide something, unaona? Naogopa nifukuze. The following day nikarudi tena kwa hiyo hoteli. Hiyo siku ndio niliuza kidogo pia. Nikauza 2500. Nikapewa the same 50 bob. Sasa nikaona sasa hii 50 bob itafanya nini? Na penye nilikuwa naishi na hapo unaezaenda na gari na 30 bob ama 40 inategemea. Sasa nilikuwa na mwanga tu naenda na mguu. Na unajua hiyo kazi yenyewe unaamkia mapema. Unaamkia 7. Na unatoka maybe saa 3 ama saa 2. Unapewa 50 bob. Na unapewa 50 bob. Life haijakuwa rahisi vile. Sasa nikafanya wiki moja nikaacha. Sasa nikapatanga ingine pia. Sasa hiyo ingine kuna mtu tu nilimpata tao yenye unaenda unaambiana natafuta kazi. Yani Yvonne, yani nikisikia hiyo, yani ni kama hiyo sauti inanikujia kwa akili yenye yani unaenda kwa kila duka ama kila penye wanapeana tu kazi kama hoteli ama library ama supermarket, natafuta kazi. Hiyo kitu kinikujianga kwa akili, nasikia kusiba masikio. Nikaendanga kwa hoteli nyingine pia. Nikapata mwanaume mwingine kwa counter. Huyu mwanaume akaniambia, "Unataka kuanza kazi lini?" Obvious kama unataka kazi unaweza sema hata saa hii. Definitely akaniambia, "Anza kazi." Nikaanza kazi. Ilikuwa kazi gani? Ya hoteli tu bado. Asa advantage hiyo pia hiyo ilikuwa nzuri. Naweza sema ilikuwa nzuri for that day sababu alinipea ni safu watu, unaona? To kusafu pia iko na challenge. Jioni mimi nashangaa inakuwa inachelewa kutoka. Naona watu wametoka wamepewa pesa. Huyu mtu anipei pesa kwa nini? Yvonne kumbe alikuwa na mpango ya kunifuata. Alikuwa mtu wa area home but sijui kwao but nasikianga, unaona? Sasa kutoka jioni amenipea hiyo 300 but
ananifuata, is forcing me. Bado nakumbuka vile tulienda na yeye tukaenda hadi penye light haikuwa hapo, nini security haiko. Sasa nikamwambia huku nipea pesa, akaniambia twende, unaongea nini? Sasa nikamwambia kwa nini sasa? Akasema kwanza tulikuwa tumeagree nini. Nikamwambia tu kwa agree kitu, na akanishika hapa na akanifuta. Bado nakumbuka alinirudia bra, uwezi enda hata kunipeanga hizo pesa. Bado nakumbuka alinirusha, uwezi enda una mtu mwenye unaweza mreport, hata ukimreport hakuna chenye unaweza, you don't have money, you understand how Kenya it is. Sasa hiyo sikuendanga the following day, nikaona sasa nikienda labda hata asinilipe, nikaacha. So kazi ikakuwa tu ya on off, unapata kazi unaacha. Sasa ikabidi niuze mayai, nikajaribu mayai, nikauza naona iende, nikawacha. Nikakuja nikatafuta kazi nyingine pia, nikapata ya bookshop pia hakuwa analipa. Unaona, unaenda ikifikia mwisho anaanza kugombanisha nini, yani ama akupe nusu. Unaona, so because otherwise you do it. Yeah. Nikamaliza hii ya bookshop, nikakuja nikafanya hoteli nyingine pia ya The Last. Sasa hiyo hoteli nilienda tu nilifanya tu 3 days and they were paying well because nilikuwa naosha vyombo kwa jikoni. But hiyo kazi pia ni ngumu sababu vyombo ni mingi zinakuja, yani ina rotate. Nikakuja tu, manager akaniambia kazi imeisha. Hivyo tu. Imagine kazi imeisha. Na saa hiyo sijalipa rent ilikuwa 2,000, sijalipa rent. Ikabidi tu nirudi nyumbani. Sasa najaribu nimekosa nini, akaniambia hapana, kazi imeisha. Unaona, nikarudi. Sasa hiyo siku nikajiambia tuacha nirudi kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikasema acha nitafute vile naweza hook manguo. Unaona, na hivyo sasa ndio nilianza kazi nilijua biashara ya kuhook vizuri kuliko ile ya mayai. Unaona, unatembeza unaambia mtu niko na hii na hii, at least una convince mtu anakunulia, mwingine anakosa. Unaona, at least napata. Sasa hiyo time tukafikia sasa 2020 COVID ikafika. Vile COVID ilifika ikazima kila kitu. Sasa hiyo time vile COVID ilifika, but nilipatanga job kwanza before COVID, nikapata kwa huyo mama. Kuna mama mwingine alikuwa anauzanga spare parts. Sasa nikapata kwa huyu mama na nilijitafutia mwenyewe. Huyo mama akanipea kazi, but haikuwa mbaya sana. Alikuwa analipa, but alikuwa analipa weekly. Kwa huyu mama kulikuwa na mama mwingine next, pia walikuwa wanauzanga tu spare parts. Sasa mimi nilikuwa naona amenipea off ya Sunday, sinifanye tu sababu sasa sina penye naezeenda. Unaona, kama ni Sunday I'm not that often maybe nini. Sasa nikafanya hadi Sunday. Sasa mama jirani alikuwa anaendanga church, alikuwa anafunganga duka yake Sunday. Akaniambia, Gladys, si tuendenge church Sunday. Unajua mama anakupoteza, yeye ni mtu wa anasa, yeye haendi church. Na mimi nikikuona you are a good lady, wewe unaweza kuwa a good Christian. Tukaanza kukua marafiki na huyo mama. Naona yenyewe mama ana ubaya. Unaona, akaniambia wewe tuende church next Sunday, hata ukifutwa kazi ufutwe kazi. Enyewe nilienda. Na church yenye nilipelekwa ni mbali kidogo na penye alikuwa anafanya kazi, na ilikuwa church yake, ilikuwa church ya huyo mama. Na hiyo church ilikuwa shamba yake pia. Sasa tukaenda church yenyewe haikuwa ya watu wengi sana. Sasa tukarudi. Jioni hiyo nikaandikiwa message na the boss sasa mwenye alikuwa ameniandika kazi. Mbona hukukuja kazi? Nikamwambia nilienda church. Mbona hukuniambia? Nikamwambia nilikupigia simu au kuchukua na nikakuandikia message. Akanyamaza. The following day Monday sasa nikakuja kazi. Hakuniambia kitu. Next Sunday nikaenda church pia. Hivyo ndio aliniandikia message akaniambia kazi imeisha. Uwezi ukachukua powers kwa mkono yako mwenyewe na unajipea off vile unataka. I'm the one to give you off. Si ati unajipea. Sasa vile aliniandikia message nikamforwardia huyo the lady.
akasoma akaniambia hiyo hakuna shida hiyo naye hata akikufuta kazi haina shida. Mtu aje ufalme wa mbinguni si kila mtu anaingia, unaona. Kama yeye amechoose njia nyingine ya upana, wacha si tu choose njia nyingine ya nyebamba. Mimi nikamwambia sawa. Sasa nikaona hata sishtuki sababu niko na this lady, yeye ako on my side, unaona. Vile nilimforwardia message akanipigia simu akaniambia kukuja tulikuwa tumejuana sasa na pastor, at least ameniintroduce kwa huyo pastor vizuri. Sasa na sikuwa nimempenda huyo pastor vile sana. Unajua kuna ile yenye unaona yani unawapenda because of, yani nilikuwa nampenda the pastor because of the lady, but sikuwa nampenda sana, yani nilikuwa nimemsoma tu. Sasa hiyo time vile tuko na sasa the lady akaniita, alafu akaniambia sasa biashara gani unaweza anza. Akaniambia uko juu niko na so and so mwenye anaweza kukusaidia kwa biashara na nataka ufanye biashara. Nikamwambia I'm willing, biashara mimi naweza. Sasa akaita pastor akakuja akatuombea na akasema sasa kwa hiyo biashara yako ndio igrow lazima utoange 10% tithes. Kwanza ile si 10% na tithes ni gani? Tithes na 10%. Sasa nilikuwa natoanga Wednesday na Sunday. Na ni lazima. Sasa vile nilienda kuset up kwanza biashara yenyewe ilishika. Ilikuwa biashara gani? Ilikuwa ya kipanda na makaa. Na makaa nilikuwa nauzanga hadi gunia 4 kwa siku, but sasa sikuwa nauza gunia moja ikiwa full. Nilikuwa na pima unaona, at least ilikuwa inaleta something. Sasa hiyo time sasa pastor akakuja akaombea nyumba, akasema acha tuombe labda kuna spirits zenye zimekuanga kwa hii nyumba yenye watu waweze wakaprosper. Akakuja tukaomba wote. Sasa after kuomba sasa nikaanza biashara hiyo siku. Bado nakumbuka nilianza hiyo siku. Na nilianza tu na gunia moja. Na by the way niliuza ibaki kidogo. Biashara yenyewe ikashika. Sasa pastor mwenyewe anakujanga every day. Sasa mimi nilikuwa nalala kwa hiyo nyumba na kila kitu yangu. But sasa ilikuwa imegawiwa mara 2. Kuna penye nalala na hiyo store. Kumbe huyu pastor alikuwa ameambia another lady anionange, unaona. Akuchunguze. Anichunguze. Sasa mimi nikitoka, sababu sikuwa naongeanga sana na majirani. Nikitoka unapata wanacheka. Sasa nashangaa wanachekea nini? Siku nyingine maji kapotea. Mwanamke mwingine akaniambia, "Wewe ndio ulifunga maji?" Nikamwambia sijafunga maji. Akasema unajifanyanga unanga bwana, huyo mzee mwenye alikuweka CCTV hata tunamjua. Ndio sasa nikakuja nikaambiwa baadaye kuna mtu mwingine alisema wakuonenge. Kumbe sasa anaambia watu wanione ndio wampigie simu ndio aweze kumwambia the lady mwenye alinifungulia biashara anafanya hivi na hivi, unaona. Sasa yeye alikuwa anapenda kutumia nimeota fulani akifanya hivi. Nimeota fulani, unaona. Kumbe information yenye amepewa. Sasa unaona akipigana tu simu. Sasa alikuwa anapenda kunipigia simu. "Hello Gladys, umefungua kazi?" Hata for example kama nimeenda kitu kama 20 meters na nimefunga na ni obvious hapo huwezi sema umefunga kazi, unaona. Utasema tu uko hapo. Sasa nikimwambia niko na duka imefungwa, ndio anapigiwa simu. Ayuko? Ndio anampigia tu mwenye alinifungulia biashara. "Hello, unajua fulani?" Aki nimemuota tu, yani ako na nguo nyeusi. Hiyo nguo nyeusi hapana. Na unajua hao walikuwa na meaning, ukiota mtu akiwa na nguo nyeusi hiyo inamaanisha usherati. You can imagine. Kulingana na wewe ulikuwa unaona hii church ikiwa church kama ya kawaida ama ilikuwa mambo mengine tofauti? Ilikuwa tu ya to me naweza sema pastor alikuwa muongo na alikuwa anapenda kutumia dreams. Alikuwa anapenda kutumia dreams sana, unaona. Na hiyo haikuwa nzuri vile. Sasa siku nyingine nikakosa kwenda church. Hata sina meno 2 hapa. Nikakosa kwenda church sababu jino iliniuma. Na iliniuma Saturday jioni. Sasa kuniuma jino ishaiko kuma. Ni uchungu sana. Sasa vile iliniuma nikasema acha niamka asubuhi niende chemist. Ndio na ilikuwa imeswell. Ndio daktari anione. Kufika huko daktari akasema hapana, ili uende district. Hiyo ilikuwa tu chemist. Sasa hawa kurudi wakanipigia simu, hata singefungua mdomo. Kwa hiyo nipigia simu siko anachukua simu. Wakakuja wakachukua tu vile walitoka church wakakuja hadi kwangu wakanikosa.
Sasa nikashangaa this lady sasa mwenye alikuwa amenifungulia biashara ananiandikia messages. Na hii messages ni ya verses kwa Bible, unaona? Yenye ukirifai inaongelea tusijui nini ukifanya usherati, ukijihusisha, yani ananiandikia vitu yenye hata yenye mimi mwenyewe ilikuwa ikinikera, unaona? Hadi nikampigia simu, nikamwambia do you know the situation I'm in now? Sasa hiyo time akaanza sasa kunigombanisha. Nikamwambia mimi ni mgonjwa, kuja tu nione kwanza, na niko sina daktari amesema hii jino wacha waangalie kama inaweza ngolewa, but haiwezi ngolewa kama inauma. Pastor mwenyewe tu ana insist, huyo ni mkora, huyo ameanza usherati, huyo namuotanga tu akiwa na nguo nyeusi kila siku, kumaanisha hata alalangi kwa nyumba. Hivyo ndio tulikosana na huyo mama, and everything ilienda hivyo. That was it. And do you know hiyo biashara ili last for only 2 months. Only 2, yani yenye ilishikashika tu hivi na ikafungana hivyo vile tulikosana na hiyo biashara ikaisha hivyo. Sasa hiyo time mimi sikumpigia simu, nikahama hapo, nikaenda nikatafuta nyumba nyingine. Sikumpigia simu. Sasa pastor mwenyewe sasa he keeps on calling me. Anataka nini? Sasa unajua sasa I don't know alikuwa anataka nini. Mimi sikuwa nachukua simu. Siku nyingine tukakutana naye town. Akaniita jina. Siku hiyo sasa nilikuwa na hasira sana. Unaona? Sababu ali break my relationship na uongo. Alikuwa anaona this lady ananisaidia. Unaona deal ya pastor yeye hakuwa anataka nisaidiwe, unaona? Alikuwa anaona sababu yes, me I was prayerful that time even compared to now, I can say that. Huyu pastor alikuwa anaona ni kama nitamgundua kwa siri zake. Alafu ni ule pastor mwenye alikuwa anaendanga kwa inaitwa nini? Alikuwa anatumia powers zingine, unaona? Alikuwa anapendanga kusema fulani ni, yani kama hako anataka hiyo uhusiano yako na mtu, alikuwa anasemanga fulani ni mchawi, unaona? Kumsingizia mtu. So he was breaking the relationship kutumia hiyo uchawi ya mtu. Wewe ukiingia kwa hiyo church, ni vitu gani ambazo ulikuwa ukiona wakifanya ambazo haziambatani na mambo ya kawaida ya kanisa tu ya kawaida, kwa sababu hukulelewa kwa hiyo church? Sasa unaona mimi I'm the best in worshiping, by the way. Mimi nikiworship yani ushai worship hadi unajisikia you are welcoming the Holy Spirit, and unasikia tu something is touching you. Sasa kwa hiyo church, kwa youth leaders wenye walikuwa hapo, mimi ndio nilikuwa napenda kuworship. Nakwambia tu watu siku na hiyo time yenye maybe watu wanaimba hadi unapata mtu anajiombea. Sasa hiyo time ndio nilikuwa na worship. Ananiambia Gladys nyamaza, ama aanze kupiga makofi, anasema mtu imbe nyimbo nyingine, unaona? Hako anatakanga worship. So to me naweza sema worship inafunua vitu zingine, unaona? Sasa hakuwa anataka alafu he was just after money, sababu alikuwa akinipigia simu, ukutoa 10%, ukutoa ya Wednesday. Sasa tulikuwa tunatoanga Wednesday na Sunday, unaona? And he was just insisting, mbona ukutoa? Hadi anampigia Nancy anasema hapana, unajua utachafua anga yako. That lady now ananiambia unajua utachafua anga yako usipotoa hiyo 10%. Hiyo 10% inafunga uchawi, inafunga wenye wanakupangia vibaya, unaona? Au walikuwa na meaning kutoa 10% inazuia vitu mingi, unaona? Of which I don't know. I think prayer ina solve mashida mingi other than pesa. I don't know. Sababu after hiyo time I went to into depression kidogo because of hizo stress. Hizo stress, unaona? Mtu amekuwekelea uongo, ame break my relationship, nimerudi ile maisha tena, unaona? Nimerudi ile maisha nyingine tena, sina kazi huko, unaona? Sasa hiyo time venye tulikosana sasa na hao wote wali disappear. Bado nakumbuka tulikutana na huyo pastor town, akaniita. Nilipinduka na nikamwambia stop calling my name. Sasa ananiita akinifuata, unaona? Na hata hapo watu wako wakinijua. Sasa najaribu kwenda, ananiita Gladys, unaona? Watu wananiambia unaitwa. Mimi nikapinduka na nikamgombanisha acha kuniita, unaona? So he was trying to convince me to solve hiyo maneno, but at long last tulikuja tukasameana na the lady na maneno iliisha.
Na ukatoka kwa hiyo church. Hata church yenyewe iliisha before, hata after me vile nilitoka church yenyewe ikaisha sababu alikosana. That pastor alikuwa amesquindle pesa ya this lady. Alikuwa amekula pesa zote. Tithes ya church yenye wanafanyia kazi ndiye alikula. Akachukua hadi title deed ya this lady, unaona? So after hapo ulipotoka kwa church uliamua kufanya nini? Sasa vile nilitoka kwa church, life pia ikakuwa ngumu sana. COVID vile COVID ilikuwa. Bado nakumbuka nilitokanga huko mwezi wa 9. Nikakaa bila kazi kabisa. Nikakaa bila kazi. Sasa ndio nikampigia huyu brother yangu mwingine mkubwa, nikamwambia sasa mimi sina kazi and I feel like to go to school. Akaniambia I don't have money, na unataka kwenda kusomea nini? Akaniambia, nikamwambia yeye kosa haiwezi kosa, bora tu nifanye ya OC. Nikajaribu kutafuta online, nikapata shule. Nikaenda nikasoma, sasa nilisoma Rafa. Nikaenda nikasomea patient attendant. Nikamaliza, nashukuru Mungu. Sasa kumaliza at least nilipata job immediately, sikukaa. Nilipata kwa private. Sasa kwa hiyo vile nilipata job nikafanya tu 2 months peke yake. Nikapata mtoi. Sasa tukakaa na mtoi. Sasa vile nilisaa siku na mtu mwenye ananisaidia. Bado nakumbuka hadi nikikumbukanga, by the way inaniuma sana sababu niliogopa kuambiana nyumbani, nilikuwa najificha na mimba yenyewe. Nikitaka it was so hard. Na baba mtoto alikuwa akisupport. Alikuwa akinisupport hiyo time. Sasa vile nilizaa siko na mtu mwenye ananisaidia. Nimefanywa CS. Bado nakumbuka nikienda theater, daktari akasema mtoto ameenda long haul kwa tumbo na nje imekataa kujifungua. Cervix imekataa kudilate. Sasa utaenda theater. Sasa hiyo time tuko peke yetu, si wawili. Baba mtoto hajaambiana kwao na mimi sijaambiana kwetu. Na hiyo hospitali ni public hospital. Penye huwezi kubaliwa, huwezi ingia huko ndani kama ni theater ama nini. Sasa yeye alikuwa hiyo ilikuwa morning hours. Sasa wageni walikuwa wanatolewa nje. Akafika siyuko. Mimi siyuko. Nimekimbizwa theater. Hata nilipelekwa kama nimekunywa chai. Naonanga wanapelekanga watu kama hawajakula. Sasa nikapelekwa nikafanyiwa. Sasa baada ya 3 days nikapelekwa nyumbani. Kupelekwa nyumbani sasa life hapo haikuwa rahisi hivyo. Unajua nilikuwa peke yangu. Hata nilikuwa najiambia nitaanzia wapi kuambia mamangu niko na mtoto. Umefanywa CS. Yaani nikiamka tu hivi damu inakufuata. Yaani hivyo life haikuwa rahisi. Baba mtoto akitaka aache kazi itaisha, ndio tutakula nini? Sasa nilikuwa na furutanga gas hadi karibu penye nakaa, naweka maji najipikia. Life haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa. Sasa nikakaa hivyo. Baada ya 3 months sasa ndio nikaambiwa utarudi kazi. Nikarudi kazi. Nikaenda nikafanya kidogo. Nikaona siwezi nikamanage na hii condition yangu. Nikaanza kukua na shida ya sababu nilishafanya kazi mapema. Sasa ikabidi nifanye kidogo na nikaacha. Sasa hiyo ilikuwa 2022. Sasa kwa hiyo 2022 sasa nikampigia brother yangu, sasa nikamuelezea everything na nikamwambia sasa mimi sababu kuprocess vitu za nataka niende majuu, na sababu kuprocess vitu za majuu haikuangi ni haraka, haikuangi, yani uwezi process leo na uende kesho, it takes time. Mimi nasikia kwenda huko, nasikia kwenda majuu sababu naona life ni hard. Akaniambia sasa ndio nani kuchungia mtoto? Nikamwambia mtu haiwezi potea kunichungia mtoto. Sasa akaniambia wacha nitakuja tuongee. Na baadaye alikuja hadi town, tukakuja tukaongea naye. Yvonne, do you know, si ati ni mtu mwenye ako well off. Yvonne na mtu mwenye anaso. Do you know Yvonne alinusia shamba yake ndio nipate kwenda majuu. And bado nakumbuka hiyo time. Pole sana. Pole. And you know Yvonne ni mtu mwenye anasol kama kila mtu.
Na pia alikuwa ameasolia ndio apate hiyo shamba. Akaniuzia shamba. Kwanza tulikuwa tumepata agents wengine wakasema mtalipa 500,000. Ndio mtalipa 500,000, 50 ya accommodation ya huko, but mnalipa 450 kwanza. Sasa tukalipa. Baada ya 6 months tukakuja tukaambiwa visa hakuna. Mlikuwa mna plan kwenda country gani? Tulikuwa tunaenda Canada. 6 months wakasema visa ilikuwa denied. Sasa tukaambia mturudishe pesa. Wakasema hiyo pesa imeprocessiwa wapi huko, na kama mkitaka mrudishiwe pesa mnarudishiwa 50,000. Uvuja hawajawahi rudisha hizo pesa. Sasa hiyo time nikasema kwanza before tuanze process nikaambia baba mtoto mmoja akaniambia sasa kama tumeamua kwenda ng'ambo hawezi enda hivyo, wacha tufanye wedding. Bado nakumbuka hivyo tukitaka tuende kwa DC hatakuwa na anything, hata karibu ya DC peke yake itushinda. Pole sana Gladys. So na kwa DC walikuwa wanalipisha 3,600 ya ring tu peke yake, hata si ya kuvaa gown. Karibu hiyo peke yake itushinde. Hatuwezi ambiana kwa kina baba mtoto hatuna hiyo 3,600, hatuwezi ambiana kwetu. Sasa tukaprocess tukamaliza tukapata. Sasa baada ya hiyo 6 months afisa hakuna. Sasa vile tulikosa tukakelelesha watu, mbona sasa hatujapata visa? Wakasema mfanye nini, turudie. Na kwa hiyo message yenye nilikuwa nimeandikiwa nikirudia nitabaniwa for 5 years, unaona. Sasa hiyo time vile tulikosa, sasa nikaita brother yangu nikamwambia atukupata visa. Sasa yeye akwa mtu wa kugive up, akasema tujaribu wapi? Tukajaribu Poland. Naona. Sasa kwa hiyo ya Poland sasa ikabidi tumwambie father in law. Tukamwambia sasa tunataka tuende Poland, ile ya Canada haikumake, basi tuende Poland. Sasa brother yangu pia akauza shamba tena. Pole sana Gladys. Akauza point 2. Akauza point 2 ndio tupate hiyo 300. Na akaniambia muongee sasa hiyo the rest father-in-law atoe. Father-in-law kwa na anything. Imagine aliniuzia shamba hivyo. Hata yeye. Unajua ananiuzia shamba na ajui kwetu. Hata kwa maongea na wazazi wangu. Unaishi tu na kijana yake. Akaniuzia shamba na akatutumia hizo pesa. Tukaprocess ya Poland. Sasa tunaambiwa tu tungoje, unaona. Sasa after 3 months sasa tukipiga simu tunaambiwa ati kuna work permit, unajua ya Canada ya Poland permit ndio zinakuja. Sasa tukaambiwa kuna permit ilitoka last time, I think zenu zinafuata. Sasa ndio tukaambia father in law hivyo. Unajua alifanya fundraising Harambee ya flight. Akanifanyia fundraising hiyo time. Sasa alikuwa anafikiria hiyo permit za bila watu wamesema permit inakuja, asa tukue ready ndio ikifika unaenda tu. Imagine hiyo permit hajawahi fika hadi leo. Tukiambiana mturudishe pesa, wanasema pesa iko wapi na tulilipia na permit tuko mbele. Hakuna pesa yenye mnarudishiwa, unaona. Alafu ukienda kwa hiyo ofisi ukipata wanasema tu mungoje permit inakuja. And right now it's 1 year and something, unaona. Bado hakuna permit. Sasa vile nilikosa hizo, mimi nilikuwa na amu ya kwenda ng'ambo sana, unaona. Ani sikuwa nataka nikae Kenya sana, sina kazi. Alafu obviously you understand kama ume set up your mind for something, unafocus hadi mwisho. Nikampigia brother wangu nikamwambia sasa itakuwaje? Yani na feel tu
hii kitu nilikuwa nime set up mind, unaona. Nikampigia brother yangu nikamwambia kuna rafiki yangu mwingine ameniambia Singapore is a free visa country, si ujaribu. Sasa huyu rafiki aliniambia na akanipea agent mwingine. Huyo agent tukakuja tukaongea naye, kwanza alikuwa ameniitisha 150. Nikamwambia sina hizo pesa. Akaniambia uko na ngapi? Tukabagi na hadi nikampea 50. Hivyo ndiye aliniapply, na vile nilimlipa tu hivi akaanza kuniepa, unaona. So nikimwambia sasa, sababu alikuwa anasema ataniapply hadi aniapply kazi. Unaona, mimi sikuwa na maenda ngambo, unaona, kumtu kukudanganya ni rahisi sana. Sasa hiyo time vile aliniapply akaniambia tukutane kesho asubuhi. Hivyo nilikutana vile ilifika asubuhi, nikamgoja the whole day akuje, ananiambia tu niko hii place. Nilimgoja kutoka asubuhi hadi jioni. The following day akaniandikia message akaniambia nilikuwa nimeshikika kidogo, nilikuwa natoka masishi na wazazi na singaacha wazazi peke yao, wacha tukutane leo saa 8. Hivyo nilimgoja, hatukupatana naye, na hivyo ndio akaanza kupotea. Sasa nikaona nikampigia brother yangu nikamwambia let me try this thing, sababu alinifanyia hadi nusu, wacha niende hadi airport ni confirm kama hizi vitu ni legit. Nikaendanga hadi airport Eldoret kama ni legit mimi niende. Do you know hata ku apply your SGR rifle card is an easy thing yenye mtu unaweza apply, but si kwa najua hiyo time. Unaona, na ni free, hata you are not 50,000 kuna. Sasa nikaenda hadi Eldoret airport nika confirm zilikuwa sawa. Nikampigia brother yangu nikamwambia siko sawa. Akaniambia nini ingine unangoja, si wewe uende. Sasa hiyo siku nikasikia kuna marafiki wengine wenye walikuwa wanaenda. Wengine hata sikuwa na wajua, tulijuana tu wote huko, si tukaenda. Even huko nje life is so hard outside there. So before tuende tulibook room huko. Kufika huko things is different on ground. Kuna mtu alikuwa na expect huko? Hakuna mtu, ni sisi tu peke yetu tulikuwa tunajituma. Kufika huko tuka apply kazi. Bado nakumbuka niliapply kazi hadi nikiwacha simu hivi nisimame nasikia kuanguka. I think sababu nilikuwa naangalia simu sana, that light, unaona. Hadi nikikaa hivi naona kama kuna vitu zinafuruta macho. Sasa ndio sasa tuna interact na watu wenye walikuwa kwa hiyo guest hiyo room sasa hostel. Watu wanatuambia hapa inafaa uko na working permit ndio ufanye kazi. And you know Yvonne, working permit uko awapeani. Ni process sana. You need to get employer ndio akuprocessie mwenyewe. Uwezi ukaprocess, hata ukiprocess wana reject utapata. You need to get an employer or a company ndio akuprocessia. So baada ya wiki moja tukaona sasa hatuwezi make. Tukasema acha tujaribu wapi? Malaysia. So mkatoka Singapore tukaenda Malaysia. Ni karibu na si mbali. Unaweza chukua kwa bus ama kwa nini kwa train unaweza chukua 3 hours. Ukienda, but kwa bus unaenda 6 hours kwa bus. So but unapitia immigration ya Malaysia. Sasa tukasema ili tuende Malaysia sababu uko ni cheap kidogo. Somebody alituambia tu, but huyo alikuwa Mfilipino mwenye alikuwa anafanya kazi hapo. Akatuambia ili endeni Malaysia penye inaitwa Bukit Bintang. Hapo maisha si mbaya sana na mnaweza pata kazi. Tukaenda tukafika huko, life ndio sio rahisi pia. Sasa beta huko sababu huko tulikaa wiki moja. Hata kama ulikuwa una spend, it was better. Sasa kufika huko, Yvonne, life was so hard. Unachukua room ni 4,400 for 1 week. Na ujue vile ulitoka home hata ukukuja na pocket money, ulikuja na kidogo. Kuna kukula. Mimi chenye naweza sema nilikula huko, nilikula tu KFC. Mara moja because pia sikuwa naweza kubai, unaona. But vitu yenye nilikula Yvonne, hadi nikatan white ni mkate. Sasa nilikuwa nanunuanga mkate huko ya 400 grams ni 138 shilling ya Kenya. Hata ukiswipe card yako
hiyo message inakuletea 138 has been withdrawn from your account. Imagine hiyo mkate ya 400 Yvonne nilikuwa nakula na maji plain. Sasa nilikuwa najaribu kuutilize hiyo mkate ndisiishe, unaona. Yani naogopa pia niambiane nyumbani, wata stress nimeenda kuhangaika huko. Sasa najiambia pia nimemalizia watu pesa. Unaona? Sasa nikakulanga tu hiyo slice 2 asubuhi, slice 2 mchana na jioni. Ndio ni utilize. Na nilikuwa naangalianga date of expiry ndio nisikane hiyo mkate sana ndio expire bure na sijakula, unaona. Sasa chenye ilinisaidia ni maji. Na sema hivyo sababu nilikuwa nakunywanga maji sana. Na kunywa maji sana ndio ini sustain. Huko uwezi tembea ati unatembea vile si tunatembea freely hapa Kenya. Utaweza kutembea sababu ya climate, it is too hot. Huko wanatumia tu vent. Sasa tukiwa kwa room hapo, those people are so racist. Na yani unapata wanakudharau tu, wanaona unajua hawa wanafika wakienda hawa ni wa kutembea sifa sasa mimi nitatembea wapi? I don't have money. Najaribu kuangalia kama naweza pata job online, hakuna, unaona. Sasa ilifaa tu nilale. Sasa nitafanya nini? Sasa nilikuwa nalalanga tu. So ikafika a day somebody alipiga simu kutoka Kenya akasema kuna watu wenye wanataka wa connect job, itabidi muende muwapate, unaona. Sasa mimi nikafurahi wataenda kutuconnect kazi. Huyu mtu anawajua? Atujui, anajua the boy mwenye tulikuwa na yeye. Lakini alikuwa anatoka Kenya. Akatuma namba kutoka Kenya ikuje huko. Sasa nikamwambia huyo boy siwezi enda peke yangu. Huyo boy akaniambia kuna kazi imepatikana na ni yako peke yako. Ni yetu sisi wawili lakini moja ni ya mjengo, yako ni ya home based. Ni ya kuchunga wagubos na wanyanyesi. Our elderly. Sasa nikamwambia ati wapi hapo, nikachukua, unajua huko wanatumianga location ya simu sana. Uwezi jua place kama Kenya hapa penye unatembea unaambia mtu nionyeshe mahali fulani. Nikachukua simu nikaangalia location, it was too far. Penye gari inaenda wanawa. Nikaona hapana, siwezi enda peke yangu. Kuna tu kitu weird ilinikujia tu, nikaambia huyo nani siwezi enda, wacha nikuprovide transport tuenda na wewe. Tukaenda. Kufika huko au vijana wakatukujia, walikuwa wanaume 4. Wakatukujia but wawili walitukujia. Sasa tunajaribu ku trace direction but hatujui, tunamwambia tuko hii place. Kumbe hawataki kutoka kwa nyumba because they are hiding. Unaona. Sasa sisi unajua manyumba si kama hizi za Kenya, hata penye unaweza ambia mtu unaona hii ghorofa ya blue niko hapa. Manyumba zinakaa kufanana zote, unaona. Sasa chenye ilitusaidia ni ilikuwa inaitwa block A, but sasa ni mbali block A unaweza pata huko chini, block B. Sasa tukateremkanga, akasema uneni penye imeandikwa block A. Tukateremka tukawapata. Bado wanatudirect tu ingieni ndani. Sasa sisi tukajiuliza kwa nini? Mbona watukuji na tunawaendea and they know we are new here, sisi hatujui. Ndio sasa vile tulifika kwa wakatuambia, vile tulikutana wakatuambia sisi tunajificha, sisi overstay hapa. Na sisi tukipatikana hapa ni ndani. Na hiyo ndani ina lead to kudeport na wanakufine. You pay fine yenye overstay huko. Sasa wakitoka kwa gari tu hivi kama ukiteremka hii stairs hapa, Grab imewakujia, wanaoda Grab. Ndio waingie tu direct Grab waende penye wanaenda. Huko huwezi tembea hata kitu 20 meters wanakupata. Hata utashangaa polisi wametoka wapi sababu ya wanatumia location. Sasa hawa wamejua uchanja, unaona, wanaweka location simu off, wanaweka location off kwa simu na either wasime simu ama waeke location peke yake off. Sasa vile wanaoda tu wasili, ikifika hapo chini wanaingia, but ni kazi ngumu pia. Wanaoda hiyo wasili, walipo wasili mara 2. Ulipo mtu wasili akufiche na ulipe service yenye amekupeleka nayo, unaona. Na kuna kulipa gate soja wa gate kama saa wetu wa KK Lillington, unamlipa ndio akufiche. Au polisi wanakujanga wakitafuta wenye wame overstay. In fact they hate Africans sana, wanachukia watu weusi. Sasa wao mapolisi wakifika, huyo soja anashawaona,
ana ring bell. Kuna bell yenye ina ring ina sound tu kwa room mahali kama hapa. Inaleta alert. Unaweka simu off na unajificha na location. Unaona? But huyo soja unamlipa yeye. Wezi ndio asikuseme. Sasa vile tuliongea sasa na ofi jana, sasa wakasema sasa walikuwa wanatuharakisha. Wanataka my full photo. Hata wako wanaje na huyu jamaa sana ni mimi. Ati huyu unajua sasa wananiambia tunakustressia wewe sana. Unaona? Huyu already ako na kazi. Sasa unaona they are pushing me nikuwe na hiyo interest ya kazi. Already walikuwa wamejua I'm desperate nataka kazi. Unaona? So wanasema tuna haja tena huyu. Wewe ndio tunakustressia tutakufix wapi? Na wanaongea kwa English na ni wa Kenya kwanza. Wote na Nigeria na wa Nigeria wengine. Sasa unajua kuna kazi imepatikana na hii kazi uko na bahati sana. Ungesiliki tu kidogo hii kazi ingeenda. Huyu jamaa Nigeria angefaa kumpea hiyo kazi bibi yake na hii kazi ni ya home based. Kwanza utupe full photo yako na passport, tupige picha tutume. Wakanipiga picha, mimi nasimama tu, wakanipiga picha na wakatuma. Na wakapeana my number, wakampea huyo boss sasa mwenye mama, kuna mama mwenye angekuja kunichukua. Mama akaanza kupiga simu. Naona vile wanaongea, yani kama wamezoeana, kama ni jokes, na wana video call na huyu Nigeria. Sasa hiyo time wakaongea na yeye akatoka. Nikaenda washroom hapo hivi. Kwenda washroom, hakuna vile walitoka, mimi nikaenda washroom. Kufika washroom nikamaliza kazi yangu. Sasa huyu Mnigeria mwingine akakuja na huyu Mkenya mwingine wanaargue. Nikashangaa wanaargue nini sasa? Unawasikia? Nawasikia. Ushaimaliza kwa kazi yako kwa washroom ndio unavaa nguo. Unajua hakuna chenye nasikika hapo. Sasa wewe umeharibu kazi. Sasa wanaongea kwa English. Wanamwambia huyu mwingine umeharibu kazi. Tulikuwa tumeagree nini? Sasa huyu mwingine Mkenya alikuwa anataka anipeleke mali kwingine. Huyu mwingine anataka anipeane kwa huyo mama. Guess what? Huyu Mnigeria alikuwa anataka wanipeane waende wanuuze kidney. Unasikia? Walisema hivyo wenyewe. Walisema hivyo. Sasa anamwambia huyu mwingine umeharibu kazi. Unaona? Sasa sababu mtu mwenye tulikutana wa kwanza ni huyu Mkenya. Unaona? Na mwenye alifika baadaye ni huyu Mnigeria. Sasa anaona sasa huyu mwingine amemharibia kazi. Wakagombana. Kumbe huyo boy pia mwenye alikuwa sitting room alikuwa anasikia. Vile nilitoka tu hivi akanikanyanga mguu akaniambia tuende. Sasa hawa wakasema unaenda wapi? Si wamesema unakuja kuchukuliwa saa hii, baki na kufuata. Sasa nikamwambia siwezi enda bila briefcase yangu. Briefcase yangu iko kwa hostel. Hapana, unataka kupoteza kazi? Weka. Huyo mama anakuja na gari saa hii akuja kupick na hapa na muende. Sasa huyu Nigeria anasema ananilazimisha hivyo. Saa hiyo nilikuwa nasikia kuamka, nasikia kufanya nini, akatoka nje na akafunga mlango. Sasa advantage kwa mesa kama hiyo kulikuwa na kadi ya kufungulia mlango tu kama ya kufungulia hapo. Tukashika tu hiyo kadi. Kumbe huyu kijana pia alikuwa mwerefu, alikuwa amesha book grab, kumbe alikuwa ameshaona. Akachukua hiyo key akaniambia tuende. Tukashika tukafungua, ikajifungua, tukateremka. Tulikuwa tumefungiwa kwa hiyo sitting room. Nika sitting room tu. Tukateremka hapo chini, kufika hapo chini tukaingia Wasile. Akiwa litutusi. So hivyo ndio mlihepa. Hivyo ndio tuliepa. But sasa before kwanza watatusi, huyo mama ndiye alikuwa anapiga simu. Hello black mom, where are you? I'm in TBS. Sasa ana insist niende nikutane naye, unaona? Hadi ananiambia akuja anipick kwa penye naishi. Mimi si reply, nikaona hapana, wacha nimblock, anaweza ni trace penye niko, unaona? And mind you, sasa baadaye nikakuja nikafikiria watu kama wenyewe kwanza hawana kazi, wangenipeleka kazi wapi? Imagine our Yvonne wanahangaika sana. Na huyu Mkenya alikuwa mkwambilia kazi gani? Yeye hakuwa anataka aniambie kazi yenye ananipeleka, but alikuwa akiniambia penye kazi ananipeleka Wakenya wamejaa, Watanzania wamejaa, unaona? Na kazi yenye mimi nilikuwa najuanga kwanza before hata nikuja hapo, sababu nilikuwa naona ilikuwa kazi hiyo ingine. Sababu unawapata hata wazungu tu wanafanya. Tunasemanga Kenya hiyo kazi iko, lakini let me tell you, hakuna. Imagine hata hii Kenya hatuna hizo vitu. Unamaanisha kazi gani? Kazi ya sex workers. Okay. Imagine hakuna. Let me tell you, hakuna Kenya. Enda huko ndio upate uone.
Na ni Africans wanafanya. Africans wengine, na hawa ni wenye wanalalanga kwa nyumba, na ni wasichana hata wa Kenya wengine. Si kuonanga Singapore, niliona Malaysia. Wenye wanalala kwa nyumba hadi 6 wanatoka. Hiyo ni time yao ya kutoka. Hadi sijui wanarudingi saa ngapi, sababu kuna wenye walikuwa wanalalanga kwa hiyo room. Do you imagine kuna wenye walikuwa wanafanya hiyo kazi hadi 2 ringgit. Imagine. Sababu kuna a lady mwenye alikuwa anatoka Netherlands, alikuwa akiniambianga, hey, you are these black Africans are so stupid. Alikuwa anatumianga they are dudes. Ati wanafanya hiyo prostitution na 2 ringgit. Unaona? Sasa hiyo 2 ringgit ni shilingi 2 ya Malaysia. Unaona? Sasa hiyo ni kama 54 shilling ya Kenya. Sasa alikuwa anapenda kuniambianga hivyo. Hey, that is sasa alikuwa anapenda kuniambia, private school is expensive, private hospital is expensive, then your private part cheap. 2 ringgit. Sasa alikuwa anapenda kuniambia hivyo, unaona? Sababu sana alikuanga mtu videographer. Sasa alikuwa anaendanga ana shoot video asubuhi na anarudi. Sasa alikuwa akinipatanga sana kwa room. Sasa kufika sasa vile tulirudi after huyo mama sasa kuniandikia message. Nikaona sasa maisha imekuwa ngumu. Nikafikiria sasa itakuwaje? Mimi nimeona sasa kazi hakuna. Sasa ndio hii karibu aniue, kama ningekufa mtoto wangu angekuwa aje? Nikafikiria, nikajiambia mimi nijue. Nikajiambia sasa nikijiua watasema nini Kenya? Kwetu watasema nitakuwa nimewapea gharama nyingine. Nikijiua sasa wachukue mwili yangu hadi Kenya, inataka pesa. Nikijiua siku yenye mtoto wangu atakuwa mkubwa, aambiwe mama yako alijiua, italeta picha gani? Nikaambia tu Mungu, God, wacha nirudi Kenya. Unaona? Ulikuwa umekaa muda gani huko? Nilikuwa nimekaa mwezi. Na hiyo time ndege ilikuwa ime-expire. Flight ilikuwa imeenda. Inafaa ni book ingine, unaona? Na sasa hiyo hakuna anything home even. Hata yani na feel aibu hata kupigiana simu, na feel yani nitaambia nini watu, unaona? Unajua mtu mwenye aelewi what I go through anaweza ona mtu alikuwa ameenda raha, unaona? Kwa nikafikiria, nikaambia Mungu, sasa hapa ndio umenifikisha. Nikaambia Mungu, mbona hujaona struggle ile nimestruggle yote? Nikaambia Mungu, sasa nitaambia nini watu kweli? Nitaambia nini father-in-law? Sasa nikirudi Kenya nitaambia nini? Nitaambia nini watu kwanza? Watu watasema nini? But even nilikuwa najipata tu kitu inaniambia kuna siku na nashukuru Mungu sana. Kuna hii nyimbo ya Bahati Kenya. Hii nyimbo yenye inasema naanza tena. Hiyo nyimbo nikiimba hivyo inanituliza sana. Naambianga God, have a look at me. Mungu, naanza tena. God, naanza tena, wacha nianze na wewe. Hivyo sasa hiyo time ndege imeenda. Mimi naogopa ni deportiwe. Masiku imeisha. Bado nakumbuka nilikuwa nimebakisha tu siku 2. Nikasema hata naogopa kumpigia father-in-law simu. Nikampigia baba mtoto, yeye akaniambia hakuna anything. Na before nikuje, before nianze kwenda Singapore kwanza, pesa ya shopping hata ikuwa. Father-in-law pia aliniuzianga ng'ombe. Na kaambia kijana yake, si unaona sasa nimefagia yote. Pole sana Gladys. Sasa nika-regret, nikajiambia mbona nianze hii process, kumbe tu ningekaa tu nihangaika. Mbona nianze hii process kweli? Nimemalizia watu pesa. Father-in-law ananite, brother yangu nimetumia pesa zake zote, nitaenda kumwambia nini? Sasa hiyo siku nikamwambia, sasa hata alikuwa anaogopa nishikwe huko, unaona? Na alikuwa anaogopa ni deportiwe. Unajua anaharibu history ya passport yako. Sasa akaniambia acha nikuombee mtu pesa, alafu tutakuja kuona. Sasa flight yenye nilipata ilikuwa ya chini, sababu siku anataka nikae tena huko.
na sikuwa nataka hii sababu sikuwa na pesa. Unaona hii destination mbili yenye maybe unataka utoke Singapore uende Malaysia uende Thailand, ndege inaweza kukuacha, inakuanga riski sana. Nikasema acha tu nataka ya destination moja tu. Sasa ndio nikamwambia sasa nijibukie online sababu hao watu wa cyber au wenye wanabook wanaweza watakucharge obvious, hakuna kitu ya bure na hiyo ni pesa nyingine. Nikajibukia nikapata ya ilikuwa 84,000 hapo hivi. Ndio nikakuja sasa nikapanda ya Malaysia, nikapanda ya Thailand kwa Malaysia, ndio nikafika Bangkok, nikashika ya Kenya Airways. Sasa kufika sasa mimi nakuja tu, but nilikuwa najiambia tu God, wacha tu nifike Kenya. Hata nikifika Nairobi, hata kama sijui mtu, hata nikilala kwa street, it is better kama nimefika Nairobi, unaona. Sikuwa na hata one bob. Yani hata bob. But I thank God, kuna a lady tulikutana naye kwa Malaysia airport. This lady was so good. Hata sikumwambia shida zangu, aliniangalia tu akaniambia unatoka wapi, na alikuwa Mkenya tu. Anatoka Western, nikamwambia natoka hii place na hii. Tukakaa naye. Sasa alikuwa anajua flight yangu ilikuwa imedelay, ilifaa nitoke saa 2 ya usiku but nilitoka saa 4, na hao walikuwa anaenda German. Unajua alinipea 4,000. Yenye sikumwomba, aliniambia tu ukifika Eldoret, ukifika Nairobi uende upande gari hadi Eldoret, unaona. Na aliniuliza pesa ya kutoka Nairobi hadi kwenu ni pesa ngapi, nikamwambia ni 1,500 around, sababu naenda kushika pikipiki. Na hivyo ndiye alinipea. Na sikumwomba. Nikamwambia Mungu asante sababu Mungu alikuwa amemtuma yeye, unaona. Sasa kufika Yvonne, mimi sasa ndio huyu nimefika. Ulifika lini? Nilifika date 4 of June. So last bado sija heal. Chenye inanisumbua nimekulia watu pesa, nitawaambia nini Yvonne, unaona. Kuna mtu anajua that umefika Kenya? Yani mimi kwanza even I don't know. Yani hata sijui nitawaambia aje nimefika Kenya. Hiyo ni stress to direct. Mimi kwanza hata nimpigie tu mama yangu simu nimwambie. Na alikuwa anafurahi siku ya kwanza nimeenda. Unaona, nimpigie simu nimwambie nimefika Kenya. So hati. Sasa mtu mwenye anajua tu kwetu ni my brother, unaona. Na nilisema na my sister mwingine nilimwambia wacha kwanza ni heal kwanza ndio tukuje tumueleze, unaona. Pia father in-law ajui kama niko Kenya, unaona. Sasa hiyo ndio inanipea headache sana. Sasa unakaa wapi? Vile nilirudi, baba mtoto alikuwa ameenda reserve, tukakuja tukarent. Yeye alikuwa na pesa kidogo, tukakuja tukarent. Imagine the way you see us. Mimi ndio naanza tena. Imagine you after you struggle yote yenye mimi nili struggle ilienda bure. Hebu imagine you pole sana Gladys. But ni vizuri uja give up that. Bado kuna hope ya kwanza tena. Sasa kitu yenye inanisumbua ni sasa nitabreak aje kuwaelezea wazazi kitu. Na even mimi vile nilikuwa naenda, hata kama huyo aje na alinidanganya nikaenda nikateseka nikatumia pesa zote, what it is hurting me the most is tunaanza wote, unaona, kama ni kwa father-in-law huko tunaanza wote. Brother yangu pia anaanza naye, alitumia pesa zake zote kwangu mimi, unaona, yenye ilikuwa inaenda tu bure kunitafutia maisha. It is so hurting. Pole Gladys. Sasa umekuja all the way kukuja kushare story yako. Ulikuwa unatamani gani kwa maisha yako? Ungependa kuona nini kibadilika katika maisha yako? Mimi Yvonne nimejaribu life sana hadi naona tu ni kama mimi sina mbele. Kama juzi alafu jana nililala hadi nikaambia Mungu, God, mbona nikikuita you don't answer my prayer? Unajua inafikanga time mimi wanaomba, by the way, inafikanga time in life, unaona, hadi unajiambia mbona Mungu ni kama ajibu maombi yako, unaona. Even mimi nimejaribu life si ati nini.
Sasa ndio unaona mbona God ajibu maombi yako? Ama ulikosa wapi? Mimi kila siku nikiombanga siwezi kosa kuambia Mungu, God, kama kuna penye nimekosa ama kama kuna kitu nilikosa na ika block my blessings, God, I unblock it in the name of Jesus. But I don't see anything. Imagine me going there na nirudi hivyo hivyo. Kila kitu itakuwa sawa. Na kitu yenyewe inanisumbua roho sasa. Mimi nilikuwa nafikiria nikienda hivyo, nilikuwa nataka watu waishi vizuri, unaona. Hata mimi nilikuwa naambianga God, give me this chance. Mungu nipe hii chance. Hata mimi mwenyewe kwanza siwezi nikafix my problems. Wacha nifix za watu wengine. Bado nakumbuka nikienda nikamwambia brother wangu, wacha Mungu anisaidie, utaishi vizuri. Nikamwambia despite the fact that umesimama kama mzazi kwangu, umenishughulikia, utaishi vizuri. Na imagine yako na watoto. Sasa kitu inanisumbua tena roho hivyo. Sasa ndio hii nimerudi zero. Hata hakuna hiyo pesa ya kusema tena una process kwenda majuu. Mimi nilikuwa nataka nibadilishe life ya wazazi wangu, unaona. Bado nakumbuka hivyo vile nilienda. The last call yenye nilimpigia mamangu. Pole sana. Take time to talk about it. Vile ndege ilikuwa inataka itakufa. Nilikuwa natumia 1 minute kumpigia kila mtu simu. Nikasema acha nimpigie mamangu kwa mwisho sababu amekuwa akiniombea sana. Hivyo vile nilimpigia simu, hakuongea anything. She just cried, unaona. Sasa kitu inanisumbua roho ni mimi nilikuwa nafikiria Mungu amenibariki ndio nikuja nibadilisha maisha yao, but sasa nimerudi zero tena. Nitaambia nini father-in-law mwenye alinikubali mimi ajui kwetu? Ameongea tu na wazazi wangu, amekuwa akiongea na wazazi wangu, hata waje kuja Rurasho na mtu akasacrifice everything kukufanyia. Sasa ungependa kuona maisha yako ikibadilika vipi? Ungependa watu wenye wanaangalia story yako sasa wakusaidia aje? Mtu tu mwenye ananiangalia unisaidie tu vile unaweza. That is it. Penye tu mtu unaona unaweza nisaidia, unisaidie tu penye unaweza. I'm good in business. Yeah. Yenye nilikuwa nimekuambia, mimi naweza fanya biashara kabisa perfect. Mimi ni yule mtu mwenye Mungu alinibariki. Ni venye tu sina hiyo capital, unaona. Nimekuambia kazi yenye huwa nafanya sasa ni ya kuhoka. Ndio sasa niko na mtoi, unaona, kubeba mtoi pia kwa jua na kuhoka, it is tiresome, unaona. Sasa kama tu ningekuwa na capital, Mungu amenipea hiyo God has given. I'm blessed, acha niseme hivyo. Sababu mimi naweza convince customer hadi atoe, anunue, let me say anunue, unaona. Yeah. Wenye ungependa kukusupport kwa hii journey yako ya kuheal, ya kujiset up tena, kuanzisha life yako fresh, watakupata aje? Namba yangu ni 0727 086 536. 0727 086 536. Gladys Kemboy. Na kwa social media najiita Ivenia. TikTok najiita @if53. Okay. Alafu Instagram ni Ivenia G. Alright. Hizo zote tutatumia, tutaweka pale kwa pinned comment. Ndio watu pia wasubscribe kwa channel yako, wakusupport pia. Asante. Kwa hiyo njia pia uone kama unaweza jijenga pia kwa content creation. Kitu yenye nilikuwa nataka niwaambie wa Kenya, I am upcoming content creator. Mtu mwenye unaniangalia saa hii, unaweza nisaidia kwa content yangu. Yeah. Okay. Hata kwa kuset up hizo equipment, light, mtu yote ambaye angependa kudonate kwa hiyo. Kabisa. Exactly. Nisaidie. Kwa content creation, I can do a very good content. Ni venye tu na lack support, unaona. Yeah. Alright.
As you can see, it has been such an emotional story for her to share. She has not yet recovered from the effects of the trauma that she faced while in those foreign countries. So she's here trying to plead with us to support her, build her life back up, and see hope and future for her life and her family. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Have a nice day.